أن أعلموا أن فيكم رسول الله wazee wetu ambao wako mbele yetu hapa na mashehe zetu walimu zetu leo mimi sitakuwa mzungumzaji tutakuwa na mzungumzaji mwingine leo insha Allah lakini nilikuwa tu nataka kutoa introduction na kufagia fagia ndia ya yule atakayekuja kuzungumza nimejaribu kutangulia na hii ni aya ili watu waelewe kwamba mtume yuko hai na sisi na kila tunafanya nalo jambo yeye waliona wala hana haja ya network hata ukiwa chumbani wakati hakuna network lakini yeye wakusikia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam maulidi haya takriban ni miaka 40 na yalianza mtamuini kwa zijana zipurukunyu mwenyewe Mwenyezi Mungu amweke mahali pema pale alipo kwa sababu ya kumpenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akawa huweka zijana wakisoma maulidi mpaka akagura akaenda anisa akaenda nayo anisa pia mpaka yakabalighi akawa ya watu wazima si zijana tena lakini alhamdulillah mpaka yeo zijana bado wako mbele tumeweka hapa ili kwa sababu hii inaitwa hiyo the so called succession plan ya kwamba waweze kumfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na yakagura 82 ndio yalikuwa ndani sa na 2010 tukayakawaya kwa hapa Mombasa na alhamdulillah alipokuja Mombasa kwa undugu wetu na kupendana na mama zetu na kote kwa kuoana na kwa kitu kimoja tukiwa kama marudeni malbeiti mafazi makhzum na wengine wote makabaila ndio bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya yambo akiwaalika makabaila na si kwamba alikuwa hawaliki wasoma makabaila la alikuwa akiwaalika watu wote katika kufanya mambo yake kwa hivyo alhamdulillah leo tukiwa chini ya Abdul Samad tuendelea kuhuisha hii ni sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam Na leo tumepata wageni wawili mashuhuri sana. Mmoja ndugu yetu Said Ahmad Rudei. Ndio mzee wetu sasa. Ni furaha kubwa kwamba nara. Pia tumepata mgeni wetu mwingine Ustadh Muhammad wa kutoka Salihina. Hawa ndio walioshika tu. Na nataka kumwambia leo rasmi maulidi haya ni Jumapili ya kwanza kila mfungo sita. Kwa hivyo Ustadh Muhammad weka ratiba yako sawa sawa. Hakuna tena kupigiana simu sasa. Ikifika wewe wajua wapanga mimba yako yako tayari. Na maulidi ya masharifu hayataki majaza ujue. Unashafahamu? Na haya na Hasanin yana upande wa Al-Hussein na yana upande wa Al-Hasan. Kwa hivyo hayataki majaza. Kwa hivyo tayari yashaingia. Na ukiwataka reference basi utatumia mwenye amini. Unafahamu? Kwa hivyo sasa ni rasmi ndugu zangu Jumapili ya kwanza ya mfungo sita ndio maulidi ya mama yetu Marukia. Kwa hivyo rasmi ni maulidi. Kwa hivyo inshallah siko mimi sikuambiwa sikufanya yao ha tayari hiyo ni rasmi. Kwa hivyo inshallah atakuja Ustadh mtoto wetu Muhammad Fauz kwa ruhusa ya mzee wetu Said Ahmad Rudeni na walimu zetu kutoka Salihina. Inshallah na yeye atabaruku na Mwenyezi Mungu atampa taufiki. Maneno yake yatupendeze inshallah kisha tutatoa kalimatu shukri mipango yetu ni saa 7 kasrobo tuswali inshallah ikiwa Abdul Samad ametuandalia kitu basi tutabaki kama hakuna kwa sababu ya corona pia tutashukuru kwa sababu malengo yetu makubwa ni sifa ya mtume si mwingine fali tafadhali mashkura bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى واعلموا أن فيكم رسول الله كما ملفسكي وتنغوليزي كنا وزنغمزاجي وينجي سانا هابا na lao si hisa iloelezo hapa sisi tulionayo basi hatuna haki ya kuzungumza kabisa mbele ya mashehe zetu
ambao wamepasishwa ni maulama. Ustaz Muhammad bin Ali huyo si mtu wa kikawaida kawaida tu. Wala hatuyasemi haya ni kumsifu tu, la, astahiki sifa. Mimi sina zaidi ya kuzungumza isipokuwa ni kuendeleza tu utangulizi uliofanywa na Al-Khal wa aya hii aliyozungumza, wa'lamu anna fikum rasulullah. Ni aya muhimu sana katika Qur'an. Ni aya ambayo kwamba imefungamana na maneno yake. Kwa kila kitu kikiwekwa, kila system ikiwekwa, kila dusturi ikiwekwa katika maisha, kiongozi mzuri lazima atengeze ile kuendelea, al-istimrar, continuity, your succession plan ambayo tumeisikia hapa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawa ndio wa kwanza wa kutuwekea al-istimrar. Lakini istimrar ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam si ya kawaida, si ya kama kiongozi mwingine ambaye kwamba yeye atakuwa ameondoka na lake limekwisha, atakuja mwingine. La, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Al-Qur'an, wa'lamu anna fikum rasulullah. Haondoki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kule kufa ni sunnatul haya. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ni lazima kila mtu atakufa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa sallam akapitishwa hiyo ndia. Lakini lau si sunna hii ya maisha, angebaki milele. Na Mwenyezi Mungu atuambia haya katika Qur'an. Kama wewe hukubaki, fa imita fahumul khalidun. Na kinyume chake ni kuwa lau yuko wakubaki ni wewe sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Masahaba walielewa hili kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yuko hai ndani ya kaburi yake. Na amewaambia kuwa yoyote mwenye kunisalimia na kuniswalia, nasikia salamu zake, nasikia sala zake. Yaruddu salama ala man yusallimu alayhi, yumjibu yule anayemsalimia. Na masahaba walielewa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aliwaambia kuwa mimi marartu bi Musa, nilipita pambizoni na kabri ya Musa wakati wa Isra'i wal Mi'raj, faraaituhu wa huwa yusalli fi qabrihi inda al-kathib al-ahmar. Nikamwona Musa yusali ndani ya kabri yake katika sahihi Muslim hadith, katika udongo mwekundu. Atupa mpaka ile picture, yani si kiwiliwili tu kinachosali, si khayal ati amemwona tu Nabi Allah Musa yusali, la, ni badaniyan, pamoja kuwa ruhu iko na ule mwili wake Nabi Allah Musa ulikuwa uko wasali pale alipomwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio hii ikaendelea kwa ufahamu huu wa masahaba, wakawa watu wafunga masafari wakiwa na shida zao kuja Madina kutatuliwa shida zao, si kwa yoyote. Katika sahihi Muslim imekuja riwaya Bilal ibn al-Harith al-Muzani katika Arabi, na ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wakati wa ahdi ya Sayyidina Umar, wakati imeshtadi ile ukame na hakuna mvua, akafunga safari kutoka kwao Badwa akaja mpaka katika Madina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hakusimama mahali popote mpaka kaburini kwake, na riwaya yatueleza hivyo hivyo, mpaka kaburini kwake akasimama akasema, ya Rasulallah, kwa harfu nida, kumwita, ya Rasulallah, ardhi imekuwa kavu, mimea yameteketea, mifugo haina nyama, haina maji, fastasqi li ummatik, waombe istisquke ya Rasulallah. Na walikuwa kwa pale kibaru sahaba, hakuna hata mmoja alomshutukia akamwambia huyu ashakufa, amekuwa jumbi, hasikii tena. La, kwa sababu wao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashawafundisha hiyo succession plan, al-istimrar,
kuwa mimi niko hata kama siko niko ndani ya kabri, lakini wa'lamu anna fikum rasulallah. Ndio Sayyiduna Bilal alipokuwa yuko katika miji ya Sham, siku moja akamuota Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamuota Mtume amuuliza, ma hadha aljafa ya Bilal, mambo gani haya Bilal, kuna nini? Ama ana laka antazurana, huoni kuwa kuna haja uje kutuzuru, yani Madina kaburini? Atueleza katika musnad ya Imam Ibn Ahmad Ibn Hanbal, na hizi ni muhimu sana tutaje reference kwa sababu sahihi yamekuwa mingi sana hizi clip, alafu baadaye kama khutba imekuwa nzuri itarushwa kwenye mtandao, tutaambiwa haya masharifu watunga yao. Kwa hivyo nataja maksudi, sisi hapa hatuna shida, najua sote twaamini, yani liyazdadu imanan ma imanihim, ni kuzidishana imani tu, lakini nataja mahsus zile reference kwa hadithi imetoka. Basi katika musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbal, Bilal akafunga safari baada ya ndoto hii, kwa sababu ajua Mtume ashamwambia kuwa mimi shetani hawezi kujifananisha na mimi. Man raani fil manami fakaannama raani hayya au kama qala, yoyote atakayeniona mimi katika usingizi kwa kuniota ni kana kwamba ameniona mimi niko hai. Yuko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akafunga safari mpaka Madina. Riwaya yaendelea kuwa na za tarikh kuwa alivofika akasimama mbele ya kabri la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ile ghalab, ule shauki ilimzidi mpaka akaanguka kulikumbatia kaburi lake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatusemi haya kuwa na sisi tukienda tulikumbatie kuwe na msongamano, la. Adabu katika kuzuru, kama wanavyotueleza ulama, kama wanavyotueleza al-Imam An-Nawawi katika Umdatul Qari, ni kuwa mtu asimame baina yake na kaburi alalakali dhiraa tatu au na hapo. Hiyo ndiyo adabu, kwa sababu lau yuko hai yule ulomzuru, hutokwenda garaza kwake, itakuwa ni dhiki. Hivyo adabu ni kuipa nafasi, lakini al-maghlubu madhur, wenyewe watuambia yoyote ambaye ameshindwa, imemvama zile shauki na emotions za pale mahali, huwa yuwapawa udhur, si tabia yake ile, lakini ndivyo ilivyomtukua. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyofahamu masahaba. Tuwasema haya kwa sababu masahaba tuwatukulia ni hujia, na tuwasema haya kwa sababu wao watukulia uzito sana masahaba, limefanywa na masahaba. Basi hii ndiyo akida, huu ndiyo mfumo walouelewa masahaba, kuielewa aya wa'lamu anna fikum rasulullah. Ama sisi imeendelea istimrari mpaka kwa wazee, mpaka kwa wazee, jil baada jil, mpaka kama tulivoelezwa hapa mama yetu, mpaka na sisi insha Allah wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akituweka hai, tutafanya bidii kuendelea katika istimrari ya hini bitawfiki insha Allah. Nafikiri kwa haya machache takuwa nimeieleza wa'lamu anna fikum rasulullah, na kama kuna taaliki au marekebisho takuja. Sasa ma taaliki ama sa? Alhamdulillah. Tumesikia ya ambao kwamba yamezungumzwa na kutia taaliki ya zaidi pangine itakuwa ni kuyaharibu. Lakini tutarudi kwa ile ile aya, wa'lamu annakum annafikum rasulullah, mujue yote ambayo kwamba uyafanya mtumi wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yuko na nyinyi. Hii ni kitu kikubwa sana kwetu sisi Waislamu kutupa kipumbazi, kwa sababu mtumi yuko karibu na sisi, na mtumi yeye kazi yake siku zote ni kutuombea sisi na kutoa sisi katika giza.